Wakati mmoja nikaona nikaambia wasee. Si mnajua wasee? Ah? Eh? Nilikuwa natembea tu njia. Kulikuwa ndio wakati wa Rais Moi. Mapolisi walikuwa mikono imebeba. Nikaba baba wanakusimamisha. Wanakusumbua. Sasa katika ile mji wa Mombasa bwana nazunguka tu. Naenda kwa shop. Ilikuwa ni imefika tarehe 23 Disemba. Tarehe 23 Disemba. Siku ya pili yake ni Christmas Eve. Sasa naenda kule nazunguka naenda kwa shop. Alafu kapata polisi wapige. Lakini sikuwaona. Nimekaa kutika msimamo. Anasema mzee. Sisi tunakuita na wewe unaenda. Kasema mimi sikusikia. Na hata kusikia. Sema bana sisi tumekuita. Sasa kwa nini unaniuliza maswali hiyo? Nikamwambia kwani unanijua jina? Mmeniita kwa jina la walikoni nipo anja alini wakasirika hasa maa mzee mcheri kwa hivyo uta enda gange sema tele kaino nipo kita pale nda seli ina milango zaidi ya mili pale mwanzo wa reception unatolewa vile vitu wako kama ukanda simu yote inatuli. Lakini kitu ambacho kinashangaza nilipofika pale nikakuta kwamba kulikuwa mimi katokea kwa polisi mwingine mwanamke akaanza kuwagonga gonga wale watu akagonga gonga lakini alipofika kwamba hapo nilikusa katoa vile vitu nikaingia ndani nikafungua mlango wa kwanza nikaingia hoteli wakafunga kufuli zile tatu zinga alafu nikwambia pale ndani kakaa papa katika masaa sita wakafungua katika chakula ili tule na watu wametazama wengi sana mimi sikula kafakaa hiyo baada ya kusasa watu wamekuwa wengi huko ndani kuna vyumba vingapi vinne mlango huu mlango milango minne polisi mwingine akaingia maana kulikuwa wengi na makelele akaingia pale sasa mkali akaanza kutakika watu waingie katika ile nyumba. Mimi nikakaa mahali tu kabla hiyo pale mlangoni ameingia mtu pale. Akapiga wale wengine wakaingia kwa nyumba. Mimi nimekaa pale pale kabla peke yake. Akaniuliza na wewe? Nikamwambia niko hapa. Akasema okay, ingia ule mlangoni pa nikaingia. Watu wakaa. Nilipoingia pale nda nikakuta kuna watu wengi. Hata nikulaza. Na nilipoingia hapo wakashtuka sana. Tukakaa kama dakika tano hakuna mtu anaongea. Alafu baadaye nini hapa? Akaniuliza, "Na wewe unimekuja kufanya nini?" Kumwambia mimi pia nimesema kusema kama nini? Nasema hapana. Unajua sisi tumekaa askari. Sisi tumeua mtu. Tumeua sisi wacha makosa wewe unatambia. Sisi tumeua mtu ndio sababu tuko hapa. Wewe kuna nini wewe? Mimi kawaelezea ile sababu akasema hiyo sababu. Hakufai hapa. Sasa akasema yule mwingine akasema sasa hapa hutakaa. Ananiambia mimi. Ni lazima wewe ufanye nini? Utoke. Sasa nikashangaa. Huyu amewekwa hapa kama amekuwa makosa na mimi kama tena anasema ni lazima ukaje. Toke. Akaniuliza, "Una kalamu?" Nasema si. Vitu vyote ninachukua. Una karatasi? Nasema si. Alafu yeye akatoa kitabu. Esa. Yeye akatoa. Sasa mimi
kwa wapi huyu? Na vitu vyote tunachukua kule, kuingia na kitu chochote. Na pia akatoa hizo kuu na kalamu. Akana mzazi na nikamwambia, sema basi kwa. Lazima utoke hapa. Alafu akaenda. Yale na alikuwa ni mjango. Akaenda kuongea maneno yake. Akatoa ile jina la. Yule alipata na. Baadaye nikasikia jina langu jina. Sema nenda nenda nenda. Nikaenda na nikafika huko wakaniambia achukua. Umetoa nini na nini? Nikamwambia na wakaniambia vitu. Bwana sasa. Mungu anazofanya mambo yake. Mungu anafanya mambo yake. Huyo sikumjua hata leo nikimwona simjui. Hata nikiona wala nasema kama ningemwona basi siku moja ningetoa shukrani. Lakini mambo ya Mungu Mungu tenda miujiza pasipo wewe kufahamu. Na anapofanya amefanya. Si lazima ujue ni nani amefanya. Hapana. Nikaona miujiza hiyo. Bwana sasa. Kwa hiyo mnasema kwamba sisi tunapomjua Mungu, sisi tunaposema tumeokoka, ni lazima tujitenge na mambo ya dunia. Mungu hatarajii kwamba umeokoka alafu ukaweza kujiweka katika mahali ambapo utaingia katika shida. Shida nyingine tunazileta wenyewe. Matatizo tunayachochea wenyewe. Na vile nimesema kwamba kukaa mahali ambapo sipo. Wakorintho, tatu ya Wakorintho inakwambia kwamba ukaweze kujitenga nao. Mkatengwe na. Si kwamba hati unawakasirikia, si kwamba hati utawachukia, lakini mkatengwe na. Kwa sababu gani tunasemekana katika hiyo? Maana ni mambo ambayo yale majaribu ni kazi ambazo zinafanywa ama zinafanywa Misri. Sasa wewe unaposhirikiana nao kuna uwezekano kwamba ukaweze kuridhishwa kazi hizo. Ndio sababu kitabu hili nakwambia kwamba ukatengwe na. Tokeni kati yao na mkatengwe na. Si kwamba utawakasirikia. Hata kama ni baba, unaambiwa kwamba ukatoke kati yao. Ile familia yako ukatoke kati yao. Maana yake ni kwamba yale ambayo familia wanatenda ambayo si ya kimungu, wewe huhusiki. Wewe unajitoa. Hilo ndilo linalopata utetezi wa Mungu. Kama vile Waisraeli walipata utetezi wakati walipokuwa wanafuatiliwa na maadui, Mungu akapasua nini? Maji. Vile Mungu alipa akapasua maji na wale wakapita. Hakuwa na daraja, lakini Mungu akafanya hivyo. Kwa hivyo Mungu anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote mahali popote. Haijalishi uko katika sehemu gani, haijalishi. Hiyo ukiangalia jambo utasema kwamba jambo hili haliwezekana. Inawezekana. Kuna wengine ambao wameumwa muda mrefu sana. Lakini kuna siku ambao Mungu atamtokezea. Na atarudi tena kwa hapa. Mambo ya hapa. Sioni kwamba pengine kwa mgonjwa ndio mwisho wao. Hata magonjwa si mwisho. Wengine wako na ugonjwa wanafikia nini? Ha? Kifo. Hicho. Ukiona ugonjwa tena unasema labda kifo kwa ndio karibu. Kuna wengine wamekaa miaka 38 kwa bona. Tena wakapona. Kwa hiyo watu waangalie ugonjwa kama ndio mwisho wake. Muangalie. Kama ni muombaji, muombe Mungu daima. Usiache kumwomba Mungu. Tatizo lako, usiache kumwomba Mungu. Mwambie, useme nilimuomba jana na sasa mambo hayajamalizika. Kuna wakati atamalizika. Maana watu wabaya, atona kwamba jambo lilikuwa
mtaenda huku, mtaenda kule, mtaenda kule, wapi? Kama ni uzima huko hapo, kufunguliwa huko hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli wakamwona Mungu wakati wa safari yao. Kitabu kile cha Danieli 6 mstari wa 10 tuangalie pale. Danieli 6 mstari wa 10 anasema ni hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia chumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Danieli alikuwa ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, aliyemtegemea Mungu, aliyemwamini Mungu. Maisha yake yote ameyaweka kwa Mungu. Hakuwa na shida, hakuwa na shaka na Mungu wake. Hakukubali kubadilishwa mawazo yake juu ya Mungu wake. Na kwa sababu hiyo, katika hiyo nchi alikuwa naishi, akawa amekuwa mamlaka. Na akachukuliwa kwamba alikuwa bora kuliko wale wengine wote. Sasa vita vikasimamishwa hapo. Watu wakaanza kupiga vita. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati tunapookoka sana, kuokoka sana. Najua kuokoka sana. Ukiokoka sana, wakati unaposimama na Bwana, hapo ndipo utaona majaribu mengi yakujia zaidi. Hata useme labda huko Mungu hayuko. Hayuko. Si kwamba hayuko. Yuko, lakini ni kuthibitisha kule wokovu wako. Yale majaribu yatakuja kulingana na kule wokovu wako. Hilo ndio unalomwamini Mungu wako. Ndipo majaribu yatazidi kuja. Lakini usiogope. Bwana asifiwe sana. Usiangalie yale majaribu, kujua kwamba kuna Mungu ambaye ataenda kuwarudisha ushindi. Danieli hapa akashtakiwa. Lakini kwanza walifikiria tutakutaki na wanadamu. Na yeye kwa mfalme anapendwa na mfalme, hakuna makosa yoyote, tutamfanyaje? Ndio akasema tunaweza kumpata huyu wakati tunapoenda kinyume cha sheria za Mungu wake. Ndio wakaenda kinyume, wakamfuata yule mfalme ambaye alikuwa anamfuata Danieli. Akamwambia ni wakati umefika wa ule Mungu wako awabudiwe na kila mmoja hapa. Alikuwa hajui kwamba kuna mtego. Mungu wako awabudiwe na kila mmoja hapa kwa siku 30. Kwa hiyo nikatoa amri ya kwamba kila mmoja aabudu. Kusoko na mtu yote Mungu mwingine asipokuwa yule Mungu wako. Sasa yule mfalme alikuwa hajui, akadanda mwingine. Ah, ni watu kwa nataka kunikuza mimi. Lakini kwa ni mtego umewekwa kwa nani? Kwa Danieli. Sasa hali ile ilipokuwa inaendelea, Danieli yeye, wakati yule mfalme alipoweka sahihi kwamba umekuwa sheria, ndio Danieli akaenda akamwomba Mungu wake. Bwana sasa akachukua hatua ya kumwomba Mungu wake sasa. Hakurudi nyuma. Hata ingawaje mfalme anaweka sahihi kwamba kusoko na mtu yote kuomba, Danieli akamwomba Mungu wake, hakuacha kuomba. Bwana sasa matatizo yanaposimama ni hatua gani kuchukua? Bwana sasa mara nyingine tunaingia katika shida kwa sababu tunakosa kuchukua hatua mapema. Jambo linaposimama hatuchukui hatua mapema. Hata tafikia wengine kama wengine
nasikia viungo vimeshikwa. Nafikiri hata shikwa na homa. Nafikiri hii ni homa. Ama anaenda anachemua anasema mimi naona atashikwa na mafua tu. Sasa unapofikiri hivyo umempatia nafasi nani? Shetani. Ni kwamba umekubali tayari mafua ya nani? Yaani ukisema nafikiri nitashikwa na mafua. Ama nafikiri nitakuwa na homa mimi. Nitashikwa na homa. Kwa sababu unasikia viungo vimeshikwa. Sasa ukifanya hivyo umempatia shetani idhini ya kuingia. Umemkubali. Lakini wewe kama ni mtu wa Mungu unajua hizi ni dalili za magonjwa. Unakemea. Unakataa. Kama hakuna mambo ya homa hapa. Hakuna mambo ya mafua hapa. Maneno umejua. Ndio Danieli alipojua. Kwamba mfalme ametia sahihi, akajua kuna shida inakuja. Na alipojua kuna shida inakuja, ndio alichukua hatua mara moja. Tusikae tukiangalia shida inakuja. Hapana. Tunapojua kwamba kuna shida inakuja, tuna hatua tayari kuchukua. Na hatua yetu ni nini? Tunatoa maombi ama tunaripoti kwa aliye juu kwamba jambo hili si litaa. Jambo hili si litaa. Mara kila tunaweza kufikia watu wanazungumza maneno ambayo haya maneno pengine yatakuhusu wewe huko mbeleni. Unaposikia maneno yanayoongelewa na ni maneno ambayo yatakuhusu wewe huko mbeleni, unachukua hatua kabla yale maneno kuendelea. Hizo ndio kazi ambazo tuna kuvunja zile nguvu za yule mwovu kabla hazijachukua nafasi. Kabla unajua kwamba ukiwacha kitu kikaa kwa muda mrefu kitakuzonga ama kitakuumiza hata mawazo yako mwenyewe. Unapojua kwamba linyangua mambo ambayo haya si mazuri, mambo ambayo yanafanya unakonda, ni uchukue hatua ya kuyakataa hayo maneno mapema. Usibaki nayo mpaka atakuonesha. Hapana. Hizo ndio nafasi, ndio njia ambazo lazima tuzitumie. Na kufanya hivyo utaona kwamba mambo yako yatakuwa mazuri, watu watakushangaa. Ndio maana unasema unataka unapigania makuu. Makuu unapata baada kuna kwa kuwa mwepesi wa kuchukua hatua. Unapopata jambo limetokea, unachukua hatua mara moja. Jambo limetokea, unachukua hatua. Na hatua unachukua si hatua ya mwenyewe lakini nafsi. Hapana. Unachukua hatua ambayo inahusu Mungu. Unapeleka hiyo jambo kwa Mungu. Kama hiyo hoja unampeleka Mungu. Usichukue hatua kwa sababu nyenyeza. Kuyatengeneza haya. Ukifanya hivyo utakufa. Hatua yako ni iwe inamwelekea Mungu. Bwana pesa. Danieli alichukua hatua lakini kumwelekea Mungu. Hakuchukua hatua nyingine. Hapana. Sisi nasi wakati shida inaposimama, tunapojua kwamba kuna shida fulani imetokea ama imesimamishwa, kazi yako wewe ni kuchukua hatua kuipinga ile shida kabla haijaja. Hivyo ndivyo ambavyo inatakana iwe katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Ninataka niseme tu kwamba nimesema sita kwa muda mrefu, lakini kulingana na mafundisho yetu ama kongamano letu hili, kulikuwa kuna nasema ile ni kujiandaa kwa makuu. Kwa hiyo wakati huu tunajiandaa kwa makuu. Kujiandaa kwa makuu ni kama vile ambavyo tumezungumza kwamba tunajiepusha na mambo yale ambayo yatatufanya turudi nyuma. Tujiepushe mapema kutosongelea mambo ambayo yanaweza kudhuru maisha ya wokovu yakadhurika.
Hivyo Mungu akawa amekataa. Mungu akasema hakika watu hawa wasiende kwa njia hii ya rahisi. Hakika watu hawa wasipitie njia fupi. Maana wakifika huko ama wakiona matatizo ni rahisi kurudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu tunasema kwamba tusiwe watu wa kuwa karibu na mitego ya shetani. Tujiepushe na mitego ya shetani. Kila wakati tunajiepusha. Ukiona kwamba hapa kuna mtego fulani, unajiepusha. Unaweza kuwa unafanya kazi pale, ukaona wenzako wanapanga njama pengine ya kugoma. Watu wanafanya kazi mara kwa mara, wanasimama wanasema atakugoma, tumgomee, tumuone kama ata. Sasa unaposikia habari kama hizo, wewe mtu akuokoka unasema kugoma si kuzuri. Kwa hiyo unajiepusha na hali kama hizo, unasema makaa, namwambia Mungu wako nitetee. Hapa kuna zushwa mambo, lakini nitetee. Wanasema ndivyo watu wa Mungu wanavyoenenda, kwamba kila wakati unaangalia, una macho ya kuona na masikio ya kusikia. Macho yako yanaona zaidi ya wale wengine, masikio yako yanasikia zaidi ya wale wengine. Sasa unatumia macho yako, ukiona mambo haya hayafai, wewe unajiepusha. Masikio yanakusikizisha mambo, unasikia mambo yanaongelewa, na ukijua kwamba haya mambo haya yanajihusu wewe, unafanya nini? Unajiepusha. Bwana sasa. Hiyo ndio ambacho inatakikana iwe. Bwana sasa. Na hiyo ndio itafanya Mungu atakuwa rahisi kwako. Kukukuza itakuwa rahisi kwako kwa sababu unajitetea katika kutenda yale ambayo ni mazuri kwa Mungu. Unajitetea, hutaki kufanya mabaya. Kila wakati unajiepusha. Manake hasisi kazi yetu kujiepusha na mambo yale mabaya. Sema ni Mungu atanilinda. Mungu kuna mambo mengine kujiepusha mwenyewe. Ulinzi na kujiepusha na utofauti. Bwana sasa. Tunaelewana hapo? Manake sasa kama ukichukua sigara pale dukani, ukiwasha itazima. Ukiweka mdomoni hutaweza kuvuta. Sasa hali kama ile ni wewe kujiepusha, si kwamba ni Mungu akulinde. Mungu hakulindi kwa kufanya hivi, ni wewe mwenyewe fanya. Kwa hiyo kuna mambo yako mwenyewe kujiepusha, kujiepusha mambo ambayo yamepanga kwa wasichana. Kuna maneno ambayo unaweza kuambiwa hapo hivi. Sasa kujiepusha nayo ni kufanyaje? Ni kuyasikiliza ama ni kukataa? Maanake wengine wanasema, kuna msemo mwingine ambao ndio unasema watu wa Mungu wasihudumie kwa Kiswahili. Ama hata wakamba nasema tu, unapoitwa usikatae mwito, uende, lakini ukatae nini? Maneno. Neno. Lakini mimi nasema kuna hatari. Bwana sasa. Kuna hatari ya kusikiliza maneno mpaka mwisho halafu sema ndio nakataa. Kwa sababu gani? Neno likisema ndani yako linaenda kukaa, linaenda mali, linapata makao. Umeruhusu neno lisema ndani yako, hilo neno litaenda kukaa, kupata makao. Sasa tembea, lakini neno ukiliwaza ni hatari. Bwana sasa. Ni kukataa kabla kuja kupata kusikia maneno.
usisikilize na nini ukafahamu. Kwa hivyo hali kama hizi ndio tutakweka kwamba tuwe sambamba na Mungu wetu. Utaonekana kwamba unalotenda ni jambo la maana, kila wakati unaonekana kwamba unafanya mambo ambayo yanakufaa kwa sababu umekaa sambamba, unakaa pamoja na Mungu, unaogopa Mungu, hutaki kujichafua. Manake hata mawazo yako yanaweza kukuchafua, maneno yanachafua, si kazi tu, hata maneno yanachafua, mawazo yanachafua. Kwa hivyo ni lazima ujiepushe na hali kama hizo, ujiepushe nazo. Kwa hivyo kuna ule mmoja katika Biblia, Yusufu, alipoona kwamba kuna hatari inawadaa, hakupiga magoti kuomba, hakupiga magoti kuomba kwamba huyu ni shetani, kwamba na kesho alimani imia. Kwa hiyo kuna vitu vya kutoroka, hakuna wakati wa kuomba, ni kutoroka. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio ambayo nasema tuyajue. Sema mmeokoka basi kila kitu lazima uombe. Bwana nisaidie, kama ushetani hii nisaidie. Mengine unakimbia. Unachana nalo kabisa. Kwa hiyo sasa binadamu usikilize mambo ambayo ni maovu. Yanazungumza mbele yako na unasikilize. Acha alafu baadaye utakataa. Pana, ukisikiliza ni kitu kinapanda. Unajua mbegu wewe. Upande. Mahindi kapanda wapi? Tanga. Ngide uharamei lakini kabali. Na yatimia ni hata. Yatimia ni hata. Kwa hiyo hadi kama hizi. Ni lazima tuke na usizi. Usizi tuke. Hiyo ndio unapata kupona katika maisha yetu. Kwa hiyo akawaambia wana Israeli kwamba wakaweza kupita kwa njia ya mbali. Yaani kupita kwa njia ya mbali ni kwamba wakaweza kuwa mbali na mambo yote machafu. Kuje usikae karibu na moto. Ndio akawaambia, maana yake ukakaribu na hapo ndio ni rahisi kurudi Misri. Ukikaa karibu na mlevi, japo mume pombe, wengine huwa hawanywi pombe, lakini kwa sababu ana tabia, anasema huyu rafiki yangu mkubwa, sasa rafiki yake mkubwa anakunywa pombe, yeye hana. Lakini mwishowe huyu naye akabali, akanywa. Kwa sababu amekaa na huyo muda mrefu, hakuti sigara, lakini akatembea na mtu anavuta sigara. Sasa kwa muda mrefu amekaa naye, mwisho yeye naye akatoka mbele. Lakini Mungu anataka wafanye nini? Kujitenge na watu kama hao. Haturudi Misri. Unaenda mbali. Ukitoka unaenda mbali, usifikirie tena mambo yako na huko. Bado si sawa. Kwa hiyo usitaki kujadiliana sawa. Ni kwa Mungu akaweze kuwabariki.